Karibu tena kwenye awamu ya pili, ulemavu, siku lema. Tunaangazia ukakamavu wa walemavu licha changamoto walizonazo. Awamu ya kwanza tulijuzwa jinsi ulemavu ulivyoingia kwa baadhi ya wale tuliozungumza nao. Sehemu ya pili tunaanza kwa kufahamishwa mbona wakaamua kujifanyia shughuli wenyewe na hawakuwaza kuombaomba au kutegemea ndugu na jamaa zao. Mimi hata kuna kitu moja na ninakumbukaga wakati nilikatwa hii mguu. Ndugu yangu, dadangu alikuwa na mali. Na yuko amefariki. Wakati nilipona mzuri akaniambia fanya hivi. Kuna kanyumba kako mahali fulani nataka kukuwekea stoko ya 20,000. Ukae mahali pale. Mimi niliona ni vigumu mimi mwenyewe. Na vyenye niliona ni vigumu, niliona mimi bado kijana. Bado niko na mambo mengi ya kuharibu. Tuseme ya kuharibu hata kama ni pesa ukinipatia nitaweza haribu. Wakati ule. Nikaona huyu dadangu akinisaidia niende nimalize, niende niharibu zile pesa. Tutakosana na yeye. Na hata hakuna hata siku moja nitaenda kwake nimwambie nisaidia kubali kwa juu ya ile kitendo alinifanyia kwanza. Sasa nikamwambia vyenye tutafanya, mimi sijakatwa nini akili. Nimekatwa nini? Nilimwambia nitamka tu hivyo. Mimi nilikatwa mguu lakini akili sija nini? Na mimi sijashindwa na kujisaidia. Wacha wakati nitaona kabisa nimeshindwa mimi mwenyewe, nitakuja kwenu niwaambie nisaidieni sasa. Kwa maana mkinisaidia saa hizi, nisaidie ni mguu ipo, ipone. Mungu naye atani pajibu. Na ni kweli. Ya pili nikawaambia, nikishindwa na kulea watoto nitawaambia. Lakini wakati huu mkinipatia pesa, atiniende nazo huku, damu yangu bado ni kijana. Hakuna chochote nitaweza kufanya na pesa naishi. Na itakuwa nini? Hasira kwako na kuniraumu. Kwa hivyo ndio wakaachana. Hiyo kazi yao nikaachana naye. Mimi nikachukua wakati ndio niende kwa viatu, nilianza kununua nyanya, tomatoes. Na sasa hiyo nimepona mzuri. Na hii baiskeli nilikuwa na kanyaga na mguu mmoja, nafungilia nyanya zangu wapi? Hapa nyuma. Siwezi kutembea hata kidogo. Sasa lakini huwa najisikia. Sasa ukiweza niguza mguu yangu, mimi nasikiaga. Sasa tuseme ni ile mifupa tu haina nguvu. Naweza beba kama kilo 5, 6 hivi. Nada nikienda nyumba kwa nyumba. Nanunua nyanya zako nakuuzia, nauzia mwingine, nikauzia mwingine. Sasa wakati mvua ilinyesha zaidi, hapo ndio kazi ya nyanya ilinishinda. Wakati huo ndio nilikutana na fundi yupi yule. Maisha yangu ilikuwa gumu sababu wazazi wangu walikuwa wasee. Kwa hivyo nililewa tu hivyo wakiwa wazee. Kwa hivyo wakati ilifika kujifira mtu ananijijua ni mtu mzima, nilijikuta mimi ndio ninawapea chakula na watafutia. Nilikuwa nashona sweta na nauza, nikapewa mahali ni mtu huko nyumbani. Sasa nashona nauza, mimi ndio nilikuwa nawalisha hao wazazi. Sasa ikafika sikeweza kukaa huko tena sababu wazazi wamekufa wote. Vitu kwanza ya kwanza nilipewa na hiyo fundi. Uzi, gam, kisu kama hii, kiasi kidogo kama hii. Na hii chuma. Na nikaruka akiwa upande, nikaruka upande ule, ndio nikaweka kazi yangu upande ile. Na akaniambia, akanialifu, wewe ukipata kazi ngumu kwako, uziambie customer ati uwezi akuachie,
uniite ama unilete tuite nyeneze urudishe kwa kwa kijachukue wapi hapo. Kwa hivyo huyo fundi alinisaidia hata ingawa wakati huu hayuko uhai aliaga. Ni mtu ya bidii sana. Hata wakati nilipomjua zaidi ya miaka 2 watu nasaidiana naye na ni mtu anajua kutengeneza viatu sana na ni mtu wako na uhusiano mwema na majirani na hata watu wanaishi kwa hii center inaitwa Kiroboni location. Licha ulemavu walionao wanaamini kwamba kila kitu maishani ni maamuzi na yeyote ajapoamua kufanya kitu basi kwa imani atafaulu. Tukiachana na hawa tunaoendelea kuzungumza nao ambao ni walemavu wanaojisimamia maishani kujipatia shilingi ya kila siku, wapo walemavu wengine ambao hujikita pembezoni mwa barabara mchana kutwa wakiombaomba wapita njia, huku wengine hata si walemavu lakini wamechukua mkondo huo tu. Wajua kila mtu anayo talenti yake. Lakini sasa lakini mtu akie kuna wenye huwa wana sasa tuseme na lakini sio kwa dharau. Wanajinyima ile heshima yao kuwa ati wana nini wana nguvu ya kujitolea kazi yao. Sasa wanaanza kuomba. Lakini kuna wao wanaomba lakini ni kwa sababu labda hawana nafsi ya kufanya hiyo kazi. Kama uko na mkono, hakuna kazi ambayo huwezi fanya. Aja niwe unaijua kwa kichwa yako. Ama ujifunze, utajua kazi yoyote. Ukihitaji. Lakini kusema kugoja, kuomba, itakosa. Kwa maana hakuna mtu ambaye mliagana naye, uende ukae pale akukute. Utaweza kaa huku. Na ushinde hapo bila kupewa na mtu yote. Na saa zingine utaweza pewa. Kwa hivyo kama ukijiamini wewe mwenyewe utaweza nini jizimamia wewe mwenyewe. Hujafa, hujaumbika. Kuna walemavu waliozaliwa hivyo, lakini pia wapo baadhi ambao ulemavu uliwapata baada ya kuugua au baada ya kuhusika katika ajali. Yaani uko mzima leo lakini kesho unaamka kama hauna mguu, hauni mkono, labda pengine jicho miongoni mwa viungo vingine. Hapa bila shaka hata kama utajikubali basi itakuchukua muda na pia majuto hayatakuacha, hasa ukikumbuka enzi za uzima wako. Kwa hawa nilizungumza nao majuto yapo mengi. Kwa kutembea ujue hiyo ni majuto, kwa maana kuna mahali pengine nilikuwa nishaenda na hii mti ikavunjika na ikabidi sasa nitafute njia za nilikuwa peke yangu. Ikabidi nitafute njia za vyenye nitaweza toka hapo penye nilikuwa paka nyumbani. Kwa hivyo unaona ni ngumu na sina mtu anabaya ananisaidia. Kwa hivyo hiyo ni ugumu wa kwanza. Na mengine mengi. Kwa maana saa zingine sio lazima upate na bado unatarajiwa unategemewa. Unagojewa, wewe ndio breadwinner. Lazima ugojewa uende na unga, saa zingine unaenda bila. Unakuta kwako ni kilio. Unajua hapo kuko na mtaro hii unaona, maji inakuja inajaa hapo, kama juisi sasa, inaingia kwa nyumba. Sasa unakaa kama mtu ako kwa safari, ukiingia hapo unakuta maguo nimeweka juu na mifuko ni kama mtu anaenda safari hivyo. Mahali pa kuuza ndipo shida ilipo. Sasa nikiweza pata mtu ati mahali naweza pereka, sasa siwezi sema ati itashona kwa wingi ili nazo ziende. Mwanzo unajua maneno ya tuseme kufika kwa shule siku hizo za 1963 ilikuwa changamoto sana hata kufika shule. Sasa madada zangu walikuwa wananipeleka shule mbali ya kilomita 10 na sukumwa na baisikeli. Lakini mwisho hata na mimi nilifuza kuendesha baisikeli ndio ikanifikisha shule. Nikaenda nikafanya primary yote mpaka nikafika form 4 na nikafaulu. Mwisho ndio nilianza biashara. Kaanza kuweka mabaa na mahadi, lakini ni mkuu mji ya Nyahururu. Ndio sasa
mashida ya baridi baridi ndio ilifanya nihame huko nikakuja pande hii. Kitu inanisumbua ni sasa ni hiyo maisha ya ya taa zingine kumenyesa, hiyo nyumba hii kunanyesa, mambo kama hiyo. Hiyo tu ndio inanisumbua. Kwake Margaret Kahize, katika umri alionao hana mume wala watoto na hata hafikiri. Nikapenda kufahamu sana maamuzi yake ya kutolewa yalianza wapi. Niyo si nimekuelezea kwanza, nilikuta mama yangu ni wazee. Sasa hiyo mambo ya kufikiria mambo zingine sikuweza. Nilifikiria tu mambo ya kulisha wazazi wangu. Sasa kuendelea hivyo nikaingia na ugonjwa ingine. Hiyo sitaweza kuelezea. Sasa nikakaa na hiyo ugonjwa tena miaka 21. Nikaendelea tu nayo. Sasa nikapata mfadhili mmoja akanipeleka hospitali na nikatibiwa hiyo ugonjwa. Hiyo nikapona. Sasa nikasema wacha mimi nijali maisha yangu niwachane na hiyo ingine. Watoto wangu nimelisha tu peke yangu tangu bibi yangu aje. Wao wanaishi na ulemavu, lakini licha ya kuishi katika mazingira haya ya mitaa ya mabanda, wamekiuka na kuvunja ile kanuni ama kasumba ya wale watu wanaoishi na ulemavu kuketi tu barabarani na pembezoni mwa vijibaraza kuomba wapita njia angaa shilingi 5 shilingi 10 ili kujikimu kimaisha. Na wao wanawakilisha wengi ambao wameamua kujitoa kimasomaso kutafuta riziki na pasina kuangalia changamoto ambayo inawakumba ulemavu. Ena Eli Luseno, jamii yetu, kutoka mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Ruben, viungani mwa jiji la Nairobi.